Matimano wa
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe mno. Asante wewe ambao umejiunga sahi. Karibu sana, karibu sana. Tumepata neema nyingine na kibali cha tofauti kabisa kuweza kukutana tena katika anga hili. Yesu ameachilia kibali uwe connected pale ulipo na Mungu atakutendea ishara na maajabu leo. Just have a faith. Uwe na imani na uwe na nia. Bwana Yesu atakufanyia maajabu. Hapo ulipo basi naomba ukasimame juu, tuanze ibada yetu bila kuchelewa. Yes, tuweze kwenda haraka haraka. Na leo ni maombi ya kusimama tu. Kwa hiyo kama umelala na kushauri tu mapema uanze kusimama juu. Haya maombi sio ya kusubiria kuombewa. Haya maombi ni ya kujiombea. Leo tuna neema ya kufanya maombi ya kujiombea wenyewe. Kwa kila mmoja atapeleka shida zake mbele za Mungu, tutaongozana tu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo jitahidi sana, na hakuna eneo ambalo la maombi haya ya leo ambalo halitamgusa mtu. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, kwa hiyo naamini kabisa kwamba kuna kipande chako. Simama juu, tuanze ibada yetu kwa haraka sana. Yes, tumshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu uketie mahali pa juu palipoinuka. Tuseme nini Bwana? You are the Alpha and Omega. Wewe ni mwanzo na mwisho. Asante kwa kibali. Asante kwa neema yako kuu. Asante Bwana kwa miujiza ambayo umeendelea kuitenda. Asante kwa ishara zako unazoziachilia. Asante Bwana kwa watu wanaofunguliwa. Asante Bwana kwa ajili ya kila mtu ambaye anayeponywa katika jina la Yesu. Bwana pokea utukufu wako Mungu li hai. Kwa yale yote ambayo yamekwisha kufanyika katika siku 16 zilizopita. Yesu asante kwa kibali chako. Asante kwa mkono wako wa ajabu.
Mkono wako hakika sio mfupi Bwana. Unatembea na kugusa kila familia, kugusa watu wanawake na wanaume Bwana. Wale ambao umekusudia Bwana. Hata leo mkono wako unapita. Hata leo upako wako utapita. Hata leo upanga wako utapita. Yesu, hakuna utakachokiacha. Hakuna jiwe utakalobakia juu ya jiwe jingine. Yesu li hai, na kuomba Bwana. Asante, pokea sifa na shukrani. Pokea sifa na shukrani. Na utukufu wewe Bwana. Ni wakati wako Yesu wa kutuhudumia tena. Ni wakati wako Bwana wa appointment yako. Unawajua watu wale uliowaleta Bwana kwenye kusanyiko hili, uliowaleta Bwana kwenye sauti hii. Ninaomba Bwana ukakutane nao, ukakutane nao. Mimi siwajui wala mioyo yao sijui Bwana. Wewe unawajua, wewe unawajua kila mmoja anahitaji wake. Na huu ujumbe Bwana umewachilia kwa kusudi lako. Yesu, ninaamini hakika kila mmoja ataguswa, kila mmoja aliandaliwa ataguswa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakuomba Bwana kibali, ukaanze kuhudumia watu sasa. Ninateka anga hili kwa jina na damu ya Yesu. Kila communication inayoendelea mahali hapa e Bwana, ikawa ya kibali chako. Pale aliposikiliza mtu yule Bwana, ikawa ya kibali chako katika jina la Yesu. Pale aliposimama, uwepo wako ukapate kuwa mahali pale, nguvu zako ukapate kuwa mahali pale Bwana. Yesu, kafunue moyo wake Bwana, asiwe tu kama mtu ambaye amesimama mahali ambapo upako unapita lakini moyo wake haujawa tayari. Na kuomba Yesu li hai, ukafanye moyo wake kuwa tayari, na yapokee Bwana kwa jina la Yesu. Tembea Bwana, tembelea, tembelea familia hizi, tembelea Bwana kila mmoja aliyesimama mahali popote pale na atakayesikiliza audio hii wakati wote Bwana, kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Karibu Bwana, utuhudumie, takasa kila chombo kinachotumika, takasa Bwana teknolojia zoko mbele yetu kwa jina na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen. Yes, Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah, ni siku ya kipekee sana, na muda wetu naamini utakuwa ni mdogo, kwa hiyo inabidi tuende haraka sana. Tunayo neema ya ajabu ambayo Mungu ameachilia. Leo tutafanya maombi mfululizo. Maombi mfululizo. Kwa hiyo singependa sana nichukue nafasi nyingi kuelezea chochote kwa sababu ya maelekezo ambayo Roho Mtakatifu ameachilia. Kwa hiyo pale ulipo, kama hauna shida yoyote ya kuomba, yani kama unahisi hauna hitaji la kuomba, labda uwe umetoshelezeka kwenye kila kitu, lakini kama unahitaji lolote lile, ninakusihi usimame juu uombe kama hujawahi kuomba tena. Ninaamini leo ni siku ambayo Mungu atagusa kitu fulani kwenye maisha yako. Tunawashukuru wale ambao wanaendelea kuungana nasi katika kufunga, na wale wanaendelea kutuombea na kuombea wale wengine wote ambao kwenye maombi haya. Lakini pia tunazidi kumtukuza Mungu kwa shuhuda mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea. Watu wanafunguliwa, na ninaamini Roho Mtakatifu ameamua kufanya hivyo kwa kusudi lake. Kuna watu wamekaa kwenye vifungo kwa miaka mingi sana, lakini kupitia maombi haya Yesu ameamua kuwagusa. Kwa hiyo wewe ambaye bado nakwambia tu, siku hazifanani kama jinsi jana haiwezi kufanana na leo na juzi. Wewe tengeneza mategemeo yako, Roho Mtakatifu atakugusa. Hiyo siku anaijua yeye mwenyewe, na namna anaijua yeye mwenyewe. Kwa wewe kuwa tayari tu moyoni mwako, ujiandae, uweze jua itatokeaje. Wewe kuwa tayari. Pengine ni ushuhuda wako utakuwa kesho. Wewe jiweke tu tayari. Usipokuwa na imani, kuna sehemu ambapo wanafunzi wa Yesu walikuwa wanafanya miujiza, lakini watu wa pale wakawa wapo na upako upo wa kuokoa na kuponya, ila mioyo yao ilikuwa haiko tayari, wale watu wa pale. Kwa hiyo hawakupata ishara, ingawa upako ulioko pale, lakini mioyo yao haikuwa tayari. Kwa hiyo jitahidi sana moyo wako uwe tayari, kwa sababu nguvu za Mungu zinavyotokea katika kutenda ishara na miujiza zinaenda kwa yule ambaye yuko tayari moyoni mwake. Kwa hiyo Bwana Yesu akubariki sana. Na leo tutafanya maombi. Sitatumia muda mwingi kueleza, nitakupeleka kipande baada ya kipande. Kwa hiyo nitakuwa nakupa tu muongozo wa hicho kipande, alafu wewe unaomba na unaombea eneo hilo kwa kadri ambavyo nitakavyokuwa nimekuongoza. Kwa hiyo tutapita haraka ili kila mmoja apate speed ambayo ataendelea kuombea eneo lake masaa yanayofuata. Bwana Yesu awabariki sana. Kama unanielewa, nafikiri ni vizuri sana. Leo tunazungumza habari ya maombi kwa ajili ya ndoa. Ndoa, familia na mahusiano. Eneo moja ambalo ni korofi sana. Sasa tumetembea wiki iliyopita kwa habari ya vita, tukaja kwa habari ya Roho Mtakatifu, na hapa haikuwa mipango yangu.
wala haikuwa ni yangu, wala sikuwaza kwamba ujumbe huu ungekuja katikati ya siku ya leo. Lakini Roho Mtakatifu amenifunulia kwamba hizi haya mahekalu tunayozungumza yanaumizwa sana katika ile eneo. Na mara nyingi ndio chanzo kikubwa cha kuleta uharibifu wa mahusiano na Mungu aliye hai. Kwa hiyo akaagiza kwamba tushughulikie ile eneo kwa ufasaha na tuachie watu ufahamu ambao watatembea nao huu ufahamu katika mwaka huu kuombea maeneo yao. Sasa pengine namna ambavyo hatukuwahi kujua namna ya kuomba, na unapoenda kujua leo hii, unapoenda kujua namna ya kuombea hilo eneo na kutumia maandiko ambayo yako relevant katika hilo eneo, utashangaa sana. Vitu vitaanza kutokea ambavyo haujawahi kuvidhania. Kwa hiyo jiandae sana. Hakuna situation ambayo hakuna mtu ambaye hataguswa na maombi haya kipengele baada ya kipengele. Na kama wewe kipengele hakikuhusu, au wewe haujafikia kuwa na hicho kipengele, au umeshakivuka, ninakuomba sana umuombee mtu mwingine yoyote ambaye yuko kwenye maombi haya. Yaani omba kwa ajili ya mtu aliyoko kwenye maombi haya, lakini pia omba kwa ajili ya mtu yoyote ambaye anapitia hali hiyo hata kama hayuko kwenye maombi haya. Tunapaswa kuombea wengine pia. Kwa hiyo endapo wewe utakuwa uko huru, basi naomba sana umweke mtu mwingine kwa kumaanisha kwenye maombi. Na yule mtu atakayekuwa anasikiliza hata usiku wa leo, tukiweka nguvu pamoja, ninaamini atapokea kitu cha ajabu sana. Moto utapita ambao sio kawaida. Kwa watu watafunguliwa. Kwa hiyo mahali fulani tuungane tuwaombee wenye uhitaji kulingana na vipengele hivi. Bwana Yesu asifiwe sana na awabariki mno. Kwa hiyo utangulizi ambao unaenda kuzungumza ni kitabu cha Mwanzo 5:2 ambacho unasema mwanaume na mwanamke aliwaumba akawabariki, akawaita jina lao Adamu siku ile alipowaumba. Tangu mwanzo tunavyojua kwamba Mungu aliumba mwanadamu na akamwekea msaidizi na akasema inapendeza awe na msaidizi. Kwa hiyo tunaona kwamba mwanadamu anapaswa kuwa na mwenzake, yani wakae wawili wawili. Na mwanadamu hakusudiwa kuwa peke yake kabisa. Na mwanamke ndio aliandaliwa kwa ajili ya mwanaume. Na ni kusudi la Mungu kabisa kila mtu awe na mwenza. Ni kusudi la Mungu kabisa kila mtu awe na mwenza. Na tutaona maandiko na tutafanya maombi. Na kinachotokea kwenye hili eneo ni kwamba kwa sababu hapa ndipo ambapo mwili mmoja unaundwa mwingine. Mbali na huu mwili tunaozungumzia hekalu la mtu mmoja mmoja, unatengenezwa mwili mwingine ambao uko kisheria kabisa za mbinguni. Na huu mwili nao ni hekalu. Kwa hiyo ni jambo la kimungu kabisa, la kimaandiko, liko very spiritual. Kwa hiyo na ibilisi anatafuta kuzuia hilo jambo lisitokee. Hilo jambo lisitokee. Na likitokea lisiwe piwa. Na kama lipo, basi anatafuta kulitawanya. Kwa sababu ni stage nyingine ambayo inatengeneza stability sana katika swala la kimungu. Kwa hiyo ukiachana na mtu mmoja mmoja na mwili wake na nafsi yake, wanapoungana watu wawili, kuna kuwa na nguvu nyingine ya kiroho na stability nyingine ya kiroho. Na ndio maana tunaona ibilisi anaandama sana ndoa, mahusiano, lakini pia amani ya familia kwa ajili ya watoto kama wapo, hata katika kuwakuza pia anaharibu ile amani ya familia. Kwa sababu anajua ndani ya familia kuna msingi mkubwa sana kiroho ambao unaleta vita kubwa sana endapo wataishi katika makusudi ya Mungu. Kwa hiyo leo tutafanya maombi katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kila nikianza point tutaomba. Shamaliza hiyo point tutaomba. Na habari hizi mnazielewa katika maandiko yapo katika Wakorintho wa kwanza mstari wa 7. Sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 9 unaeleza jinsi ambavyo ilivyo muhimu kwa ajili ya mwanamke na mwanaume kuwa pamoja kwa ajili ya kuweza kumshinda shetani lakini kuishi utakatifu. Na ikasemekana, maandiko yanasema hapa, Paulo anasema ikiwa hauwezi kujizuia ni vema kabisa uoe kwa ajili ya kushinda dhambi. Kwa hiyo swala la kuoa sio swala convenience, ni swala la kwanza kwa ajili ya utakatifu, ni compliance ya kimbingu, ni kutii na kukamilika katika namna ya utakatifu. Kwa hiyo sio swala kusema nasubiria muda fulani ambao nitakuwa niko okay katika namna ya mwilini alafu kaacha kufanya yale ambayo yameagizwa katika namna ya roho. Endapo unafanya hivyo na huku unafanya dhambi,
ni makosa makubwa sana. Sababu unaharibu kile ambacho kimeandaliwa katika namna ya kiroho. Makusudi ya kile kitu unaharibu na unakosa lile zao au lile tunda la kuweza kuingia katika ndoa kwa ajili ya kujilinda na dhambi. Na maandiko yetu ya kusimamia ni Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14 ambayo anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao, lakini pia na kuiponya nchi yao. Kwa leo hii naamini umejiandaa vizuri kimaombi, katika kufunga, katika toba. Tumepita katika stage nyingi sana. Kwa hiyo una uhalali, umejinyenyekeza mbele za Mungu, una uhalali wa kuingia katika maombi haya na kumsihi Mungu afanye kitu kwa ajili ya maisha yako. Afanye kitu kwa ajili ya maisha yako. Atatusamehe dhambi. Yes, ni pati ya maombi haya. Kwa hiyo manake atusamehe dhambi katika wakati wa toba, lakini kuponya nchi manake ataponya maeneo ambayo yana udhaifu. Maeneo ambayo yana udhaifu. Kwa na kusihi, tuende kwa spidi. Tuende kwa spidi na nitaanza. Kwa hiyo utanisaidia kuweza kuomba kwenye eneo lako. Ombi la kwanza nitalisoma kwamba maandiko summary hapa inasema shetani amepandikiza roho ya uzinzi, yani pamoja na zinaa. Na zinazuia ndoa zisifanikiwe. Kama ndoa ipo, basi shetani anaingiza zinaa au uzinzi mahali pale, kisha baada hapo ndoa inachafuka. Kwa hiyo kusudi la Mungu ile ligo right ya ile ndoa inakuwa inachafuka. Kwa hiyo kwenye eneo hili ni kwamba hii roho ya uzinzi inaachiliwa hata kabla watu wajaingia kwenye ndoa, lakini pia wakiingia kwenye ndoa unakuta bado inatafuta ndoa nyingi. Kwa watu wengi wamekaa kwenye maumivu makali kwa sababu ya watu wameanguka kwenye ndoa. Watu wamekuwa na mahusiano ndani ya ndoa. Kwa hiyo kama kuna mtu anaomba, ni mwanaume, anaweza akawa ameumizwa na mwanamke ama mwanamke ameumizwa na mwanaume. Lakini hata kwenye mahusiano, hii ndoa hii roho unakuta kwamba imeachiliwa wakati wa mahusiano, mtu ana mahusiano mengi, wakati wa uchumba mtu ana mahusiano mengi. Lengo lake ni nini? Lengo lake ni kutafuta kuharibu kile kitu ambacho ni cha kimungu, kisiwe kitakatifu. Kwa hiyo unajikuta watu wanaharibu kabla ya jambo lenyewe ambalo limebarikiwa kufika. Kwa hiyo hakija kufika kwenye ndoa, inakuwa ile ndoa pia inakosa nguvu za kiroho. Na nitasoma maandiko katika ile Wakorinto 5:9. Maandiko yanasema, nawaandikia katika waraka wangu kwamba msichangamane na wazinzi. Sisemi mchangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii, au wenye kutamani, au wanyang'anyi, au na wenye kuabudu sanamu, maana hapo ingewalazimu kutoka katika dunia. Narudia tena. Sisemi msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii, au wenye kutamani, au wanyang'anyi, au na wenye kuabudu sanamu, maana hapo ingewalazimu kutoka katika dunia. Lakini mambo yalivyo, nawaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu akiwa ni mzinzi, au mwenye kutamani, au mwenye kuabudu sanamu, au mtukanaji, au mlevi, au mnyang'anyi. Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye. Maana yanihusu nini kuwa hukumu wale walio nje? Ninyi hamu hukumu hao walio ndani, lakini hao walio nje Mungu atawahukumu. Ninyi muondoeni yule mbaya miongoni mwenu. Kwa hiyo tunaona kabisa maandiko yalikuwa very clear kwamba swala la uzinzi ni swala mbaya. Ni swala kuto kuchanganyika. Yani wakati wa Paulo ilikuwa ni very strictly. Lakini sasa leo hii hata katika namna ya rohoni hatupasi kuchanganyika. Mtu anapokuwa katika namna ya utakatifu akakutana na mtu ambaye ana roho ya uzinzi, anaharibu utakatifu wake. Kwa kama ni mwanamke ameolewa na mwanaume ni mzinzi, basi ile roho inaanza kuchafua hata ile karama zonazo. Na kadhalika kwa mwanaume. Kwa hiyo leo tunataka tukaombe kwa ajili ya hii roho, ili isichanganyike, isichangamane pamoja nawe katika ndoa, katika mahusiano, katika uchumba. Ni roho inaandaliwa kwa ajili ya kuharibu kitu ambacho Mungu amekiandaa. Mungu amekiandaa na ambacho ni kuunganisha miili
ya mwili wa mwanamke na mwili wa mwanaume kwa ajili ya kufanya kuwa mwili mmoja. Na katika Mathayo 19:9 inasema, nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine azini, naye amuonyae, naye amuoae yule aliyeachwa azini pia. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kitendo cha kuungana ni very spiritual, na endapo mtu anatoka katika hii protocol kinaleta shida, kinaleta shida. Kwa hiyo endapo mtu ametoka, kwa hiyo ina maana kuna hali fulani ya kuvunja lile agano, hata baraka za kimungu zinakuwa hazingii. Lakini naomba nirudie kwamba hii ni roho inaachiliwa kwa ajili ya kuchafua kile kitu cha kimungu, kuchafua mahusiano ya kimungu. Na watu wengi wamelia sana katika ile eneo, wawe ni wachumba, wawe kwenye mahusiano ya kawaida, wanaandaa kwenda kwenye uchumba, au wawe wako kwenye ndoa. Kwa hiyo hichi kitu kama unapitia au kama upitii, omba kwa ajili ya future, na muombe mtu ambaye anapitia hii struggle, na ombea vijana pia, hii roho ikapate kuondoka katika nyumba za wenye ndoa, nyumba za familia. Kilio cha watu wengi kiko hapa, wanawake wengi wanalia hapa, wawe wasichana, wawe watu wazima, wawe wazee, wamelia sana kwenye eneo hili. Lakini ni roho ambayo inaachiliwa kwa sababu inalenga kuweza kuharibu kile ambacho Mungu amekiweka ndani ya mtu. Haya, naomba tuanze kuomba. Na nataka tuihamishe hii roho kwenye familia hizi, tuihamishe hii roho kwenye mahusiano ya watu, tuihamishe hii roho kwenye watu tunaowafahamu. Kama kuna mtu ambaye ni partner wako unamfahamu, hamisha hiyo roho. Saa nyingine yeye mwenyewe hataki au hapendi, ila anazingwa na hiyo roho. Na maandiko yanatupa ruhusa kabisa, unaweza kumuombea mtu mwingine na akapokea. Wewe simama kwa ajili ya huyo mtu, au simama kwa ajili yako, au simama kwa ajili ya familia fulani unayojua, au simama kwa ajili ya future familia yako kama haujaoa au kuolewa, na Mungu ataenda kufanya kitu. Naomba tuombe, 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 tuombe. Anza kuomba sasa, anza kuomba sasa, anza kuomba sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, leo tunasimama Bwana mahali palipobomoka. Tunasimama Bwana kwenye kusudi lako. Wewe Bwana uliumba, wewe Bwana uliweka mke na mume, wewe Bwana uliwaweka wakutane pamoja kwa ajili ya kusudi lako la kimungu. Ni madhabahu kamili Bwana. Yesu aliye hai, Ibilisi ameachilia roho ya uzinzi, ameachilia roho ya uzinzi na uasherati Bwana kwa wale ambao hawajaoa. Yesu aliye hai, lengo lake Ibilisi ni kuharibu hizi ndoa. Ameliza wanawake wengi, ameliza wanaume wengi, ameumiza ndoa nyingi, watoto wengi wameumia Bwana, wengine wamekuwa yatima. Kwa jina la Yesu, nahamisha hiyo roho kuanzia sasa kwenye maisha ya kila mtu anayesikiliza sai Bwana. Nahamisha kwenye ndoa zetu, nahamisha kwenye maisha yetu, nahamisha kwenye watoto wetu, nahamisha Bwana kwenye vijana, nahamisha kwenye wachumba. Tunahamisha sasa wale wanaoumia, wanaoteseka, wanateswa na roho hii, wanateswa na uzinzi. Bwana uliye hai, tunahamisha wawe wanamjua Mungu au hawamjui Mungu, madamu wanagusa partners wao wanaokuabudu Bwana, wanaokulilia Yesu. Tunahamisha hiyo roho, tunahamisha hiyo roho usiku wa leo Bwana, kwa maandiko haya, madamu Mungu ni hai, ni jambo la kutoka kwa adui. Yesu, tunaachia damu yako. Hamisha sasa, hamisha sasa, hamisha sasa. Pitisha damu ya Yesu kwa mume wako, pitisha damu ya Yesu kwa mke wako. Kemea roho ya uzinzi, kemea roho ya uzinzi. Hiyo ni atmosphere inaachiliwa juu ya maisha ya watu, juu ya maisha ya watu katika jina la Yesu. Hata kama hajaokoka, sema tu kwa jina Yesu, achilia damu ya Yesu. Hamisha, hata kama ni kwa mchumba wako, hata kama ni kwa boyfriend wako, hamisha hiyo roho. Imekusudiwa ubaya, imekusudiwa kuchelewesha. Hamisha hiyo roho, hamisha hiyo roho katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu atafanya, atafanya kwa jina la Yesu, atafanya. Tunahamisha hiyo atmosphere, tunahamisha hicho kikosi, tunahamisha hicho kikosi kinachoachiliwa juu ya mwanaume huyo, juu ya mwanamke huyo, kuleta maumivu kwa mtu fulani, ili asimwabudu Bwana, ili apate mzigo, ili apate uchungu, asione Bwana kama anatenda haki. Kwa jina la Yesu, leo tunapiga hatua moja mbele kukimbiza hizi roho, kuzitoa hizi roho kwenye ndoa za watakatifu. Kwa jina la Yesu, tunaombea kila mmoja mmoja aliyesimama kwa uaminifu, anayesimama kwa uaminifu kwenye ndoa yake. Bwana Mungu aliye hai, ukamtetee, ukamtetee. Hebu hamisha sasa, hamisha, hamisha hiyo roho, iondoe hiyo roho kwenye familia yako, iondoe hiyo roho kwa mume wako, iondoe hiyo roho kwa mke wako, iondoe hiyo roho kwa kila mtu. Ombea kila mtu, ombea familia zinazohangaika, hata kama wamjui Mungu, muombe, waombe, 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 waombe.
katika jina la Yesu. Sio kusudi la Mungu watu wazame katika uzinzi. Sio kusudi la Mungu watu wateseke katika uzinzi. Hatutafanikiwa kama tunatafuta fedha alafu tunakuja kuumia ndani kwenye familia zetu. Kama tunaombea malengo alafu tuje kutupate shida na hizi roho kwa jina la Yesu. Hebu ziamishe sasa. Ziamishe. Mwambie Bwana, mwaka huu sitaki kurudi nyuma kimahusiano. Sitaki kukutana na maumivu yanayotokana na hii roho. Hii roho leo naishinda kwa jina la Yesu. Iweke chini ya miguu yako. Iweke chini ya miguu yako. Hiyo roho isikutane na wewe. Isikutane na wewe kwenye maisha yako, kwenye mahusiano yako. Mahusiano yako mwaka 2021 yakawe ya afya njema, ukapate kuvuka, uweze kufikiria mambo ya maendeleo. Uache kufikiria maumivu, uache kufikiria mateso, uache kufikiria kuumizwa kwa jina la Yesu. Ninalingoa damu ya Yesu ipite. Damu ya Yesu ipite. Kama uliwahi kukosea, damu ya Yesu ipite, ikakusamehe, ikakutakase, ikakusamehe, ikakutakase kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Anayesikiliza live streaming hii, ninangoa hilo pando. Tunaombea ndugu zetu. Tunaombea ndugu zetu. Tunaombea mtu yoyote katika jina la Yesu anayepitia changamoto, anayepitia mateso, anayepitia kilio kwa sababu ya uzinzi, kwa sababu ya hii roho imetesa nyumba nyingi, imetesa nyumba nyingi, imeacha mayatima wengi katika nyumba za watu kwa jina la Yesu. Wakati mwingine watu wamepata divorce ori ya mashaka kwa jina la Yesu, kwa sababu ya uzinzi, kwa sababu ya uzinzi. Ewe roho ya kuzimu, ewe roho ya kuzimu, hebu ikemee hiyo roho, hebu shughulika nayo. Hiyo ndio chanzo kikubwa cha kilio kwenye nyumba za watu. Hebu ikemee, hebu ikanyage, hebu ipige. Mwambie Bwana ihamishe, mwambie Bwana ihamishe. Hamisha sasa, hamisha sasa. Familia imekwamisha, hamisha sasa, hamisha sasa. Maandiko yanasema ingepaswa tusichanganyike nao watu wanaofanya uzinzi. Hiyo roho ni chafu. Hiyo roho inaondoa upako. Hiyo roho inaondoa maarifa. Hiyo roho inaondoa akili. Anayezini na mwanamke hana akili kabisa. Hebu hamisha hiyo roho kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa hana mamlaka tena adui kwenye maisha yako. Kuanzia leo, hebu achilia damu ya Yesu kwenye nyumba yako. Achilia damu ya Yesu kwenye ndoa yako. Achilia damu ya Yesu kwa mume wako. Mwambie Bwana amtakase kama ni mchumba wako. Achia damu ya Yesu kwake. Achia damu ya Yesu kwake kwenye kiuno chake kama ni mwanaume, kwenye tumbo lake kama ni mwanamke. Achia damu ya Yesu. Mwambie Bwana, na achia damu ya Yesu kumfunika, kumfunika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunakata hiyo laana, tunakata hiyo laana. Muombe partner wako, muombe partner wako, muombe partner wako kwa jina la Yesu. Tunawatenganisha na hiyo roho katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu tunawatenganisha watoto na hiyo laana ya wazazi, hata kizazi cha nne katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Laana hiyo katika ulimwengu wa roho, laana hiyo katika ulimwengu wa mwili, tunazingoa katika jina la Yesu. Ee Bwana. Yes. Amen. Sikiliza sasa. Sikiliza maombi ya pili. Namba 2. Kuna watu ambao wameoa, labda ni mke hajamjua Bwana. Ama ni mume, ni mke ameolewa na mume lakini mume hajamjua Bwana. Anapata shida. Kila akienda yeye anatembea kwenye utakatifu lakini mume hatembei kwenye utakatifu. Maandiko yanasema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 13. Nasema hivi, na mwanamke ambaye ana mume asiamini na mume huyo anakubali kukaa naye, asimwache mumewe. Kwa maana yule mume asiamini hutakaswa katika mke, na yule mke asiamini hutakaswa katika mume. Kama ingekuwa hivyo, watoto wenu wangekuwa si safi, bali sasa ni watakatifu. 15. Lakini yule asiamini akiondoka na aondoke, hapo huyo ndugu mume au ndugu mke hafungiki, lakini mume, lakini Mungu ametuita katika amani. Kwa maana wajuaje wewe mwanamke kama utamwokoa mumeo? Au wajuaje wewe mwanaume kama utamwokoa mkeo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna watu wanapitia struggle, wanasema mume wangu mimi hasikilizi. Mume wangu mimi haamini. Mume wangu haamini katika maombi. Kwa hiyo sioni sababu ya kuendelea naye. Amekuwa ni kikwazo kwangu. Maandiko yanasema wewe unaweza kuwa ni chanzo cha kumtakasa yeye. Lakini kama hauna nguvu ya kimungu na kama haumuombei, hauwezi kupata
hiyo breakthrough. Hawezi kuona kifunguliwa. Nataka uingie sasa hivi kwa ajili ya mtu ambaye anapitia changamoto. Samuel, mume wake labda hajaokoka au mke wake hajaokoka, mtu anapata shida, hawaelewani katika safari ya kiroho, au ni uchumba, au ni uhusiano. Nataka uanze kuomba sasa. Hii nguvu ya utakaso ikatakase hawa wanaume, ikatakase hawa wanawake. Kama ni mmoja anaamini nguvu ya Mungu ingie ndani yake, itakase mwenzake. Hebu omba sasa. Omba. Kama ni wewe unaamini, omba kwa ajili ya mwenzako. Nguvu ya utakaso imtakase yeye. Ikishamtakasa hakutakuwa tena na madeni. Ukishamtakasa hatakuwa tena na roho chafu. Ikishamtakasa ataanza kumgeukia Bwana. Hebu achilia tu kwa imani. Achilia kwa imani. Ameijua njia ya kweli. Yesu uliye hai. Kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareth, tunaachilia nguvu ya utakaso kwa ajili ya kila mmoja ambaye amesimama Bwana mahali hapa. Anayesimama kwa ajili ya mwenzake, anayesimama kwa ajili ya mchumba wake, anasimama kwa ajili ya mume wake, kwa jina la Yesu. Yoyote yule ambaye haamini Mungu aliye hai, ukamtakase Bwana kupitia mwenzake. Naachilia nguvu ya kutakasa kwa jina la Yesu. Msaada wao Bwana uko kwa mwenzake huyu ambaye anakujua wewe. Naomba upe nguvu, naomba uachilie nguvu, ukatie mamlaka yako Bwana, ili apate kumtakasa mwenzie. Ile nguvu ya wingu lako Bwana ikatakase kila roho za kuzimu, ikatakase kila uchafu wa kuzimu, kila unajisi ambao umekusanywa katika historia ya matendo yake, kwa jina la Yesu. Ifute Bwana kuanzia leo, hofu ya Mungu ingie ndani yake. Huyo ambaye hajaamini, hofu ya Mungu ingie ndani yake Bwana. Watembee njia moja, maisha yao yawe njia moja, ili wawe mwili mmoja katika Kristo, kwa jina la Yesu. Hebu endelea kuomba. Omba kwa jina la Yesu. Omba nguvu ya utakaso. Mwambie Bwana, nipe nguvu ya utakaso kwa ajili yangu, kwa ajili ya mwenzangu, kwa ajili ya mwenzangu, kwa ajili ya mwenzangu. Amjue Bwana. Kama haujaolewa, omba kwa ajili ya mume wako. Haujui unakutana na mtu gani, haujui ana tabia gani, haujui kesho atabadilika kiasi gani. Omba sasa hivi. Omba kwa ajili ya mwenzako, omba kwa ajili ya mchumba wako, omba kwa ajili ya mwenzako katika jina la Yesu. Ombea mtu anayepitia mateso. Kuna watu wanataka kumwabudu Bwana, lakini waume zao hawataki kusikia hizo habari. Wanawafunga, wanawatesa, wanawadharau, wanadharau nguvu za Kimungu. Hebu omba sasa. Omba kwa jina la Yesu. Kama ulivyomdhibiti Farao. Omba. Omba. Wana wa Israeli, yes, kwenda kumwabudu Mungu. Ukamdhibiti huyu mtesi ambaye anamtesa. Mtu huyu ashindwe kumwabudu Mungu, ambaye amejificha nyuma ya mwenzi wake ili ashindwe kumtukuza Bwana. Oh, leo katika jina la Yesu. Hebu omba kwa nguvu. Omba. Rama shendere mesete. Omba. Leo katika jina la Yesu, tunaangusha ngome, tunaangusha fikra, yes, zijiinuazo, yes, kinyume na agizo, yes, Yes. Lazima watakaso. Pepo za kuzimu zinazozuia utakatifu wa Kimungu ndani ya ndoa, zinazozuia utakatifu ndani ya mahusiano, zinazozuia kufanikiwa Kimungu ndani ya mahusiano, kwa jina la Yesu naachilia damu, naachilia nguvu ya utakaso kwa yoyote yule ambaye haja kujua yeye Bwana, kwa jina la Yesu, kupitia partner wake, kupitia mke wake, kupitia mume wake Bwana. Yesu, hiyo nguvu ikatembee supernaturally, ikaanze kutenda kazi kwenye familia yao Bwana. Waone ishara na maajabu, waone nguvu zako Bwana. Aanze kufuata utaratibu. Watu ambao hawaamini waanze kuamini. Ni katika jina la Yesu tunatumia kipengele hichi Bwana cha nguvu ya kutakasa wengine, kwa jina la Yesu. Mwaka huu hautakuacha kuwa na maumivu kama wenzao, hawataacha kufuata njia mbaya, kwa jina la Yesu. Kwa utukufu wa jina lako, Bunja hizo nguvu. Nenea huyo mtu kwa jina lake. Taja jina lake. Taja kama ni mume wako, taja kama ni mke wako, taja kama ni familia ya mtu fulani, taja kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu itaenda mahali pale, uweza wa Bwana utaenda mahali pale, nguvu za Bwana zitaenda mahali pale, kwa jina la Yesu. Oh, katika jina la Yesu. Wengine walikuwa wameokoka, wamerudi nyuma, wanatesa wake zao, wanatesa waume zao. Hebu omba sasa hivi, omba kwa ajili yao watakasike kwa jina la Yesu. Leo ikawa siku yao ya ushindi katika jina la Yesu. A new beginning to every family, to every relationship, and to every family, in Jesus' name. Yes, nisikilize. Sasa namba tatu ni kwa ajili ya wale watu ambao hawajaoa wala kuolewa, kwa sababu
zozote zile. Whether una sababu nzuri ama ni bahati mbaya, sikiliza hili, ninakuhusu. Ama kuna mtu unayemjua hajawa kuolewa kwa sababu zozote zile, hili linamhusu. Ndoa ni muhimu na ni lazima kwa ajili ya utakatifu. Na ni maandiko yanaagiza. Na Mithali 18:22 nasema apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Maana yake inafungua kibali mbele za Mungu. Lakini pia Isaya 34:16 nasema tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome. Hapana katika hao watu hakuna katika hao wote atakayekosa kuwapo. Hapana mmoja atakayemkosa mwenzake. Kwa maana kinywa changu kimeamuru na roho yake imewakusanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna haki ya kupata mwenza. Usiseme hawapo. Kuna haki ya kupata mwenza. Kwa kama unatafuta mwenza, haya maombi ni kwa ajili yako. Kama ni mwanaume apataye mke anapata kibali mbele za Mungu. Na kama ni mtu yoyote mwanamke, basi mwenzako yupo kwa mujibu wa maandiko. Kuna mwenzako. Bwana ameachilia mwenza wako somewhere. Kwa hiyo ni kazi yako kuomba usiku huu. Kulocate, Mungu akupe mwenza wako. Mungu akupe kibali cha kukutana na mwenza wako. Unakutana na watu ambao sio wa kwako. Ndio maana haujaolewa, haujakutana na mtu anaye propose. Omba Bwana atumie supernatural. Upako wake unaotembea ukalocate mtu ambaye ni right aweze kukutana na wewe. Na maandiko pia katika kitabu cha Mwanzo 2:18 nasema Bwana Mungu akasema si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Maana kuna mtu anafanana na wewe katika spiritual ground. Mambo ya mapenzi ni jambo ambalo la kiroho kabisa. Sio la muonekano wa nje, ni jambo la ndani. Jambo ambalo linaanza spiritually. Kwa hiyo nataka sasa hivi utengeneze maombi haya uiweze kuyasukuma kwa ajili ya kumuandaa mtu wako ndani ya mwaka huu. Kwa hiyo kama umeoa au umeolewa, ombea vijana ambao wanatafuta na hawajapata. Kipindi ulichopitia wewe sio sawa na wanachopitia wewe. Naomba uwasaidie kuomba. Omba kwa jina la Yesu kuanzia sasa. Na kama ni kijana, omba kwa ajili ya mwenzako. Kwa mujibu wa maandiko haya, ni haki yako na yupo mwenzako. Kama ni mwanamke, yuko mume wako. Hebu peleka maombi haya sasa hivi. Baba, katika jina la Yesu tunasimama mbele zako Bwana. Vijana wameteseka Bwana. Watu wanahangaika kutafuta waume, hawapati waume. Watu wanatafuta kupata wake, wanasema hatujaona. Kwa jina la Yesu, hiyo roho ya kuzimu, hiyo roho inayofunga macho yao, hiyo roho inayowaona kwamba bado hawajatimia, bado hawajamaliza mambo yao ya dunia, kwa jina la Yesu, hiyo roho inayomtesa dada huyu, hiyo inayomtesa kaka huyu, kumchelewesha kimaisha kwa sababu wenzake anamchelewesha, kuanzia leo, kuanzia sasa, napitisha moto, napitisha damu ya Yesu, kuvunja hayo maagano, kuvunja hiyo dhambi, kuvunja hiyo kazi, kwa jina la Yesu. Mwenzake yupo, mwenzake yupo, mwenzake yupo, mwenzake yupo. Kama huyo sio mwenzake, Bwana ukapate kuamua. Kwa jina la Yesu tunafuta mapatano mabaya, tunafuta mapatano ya kupoteza muda. Kwa jina la Yesu apate msaidizi wa kufanana naye, apate mwenza wa kufanana naye kuanzia leo. Kwa jina la Yesu kila aina ya connection inayompotezea muda mwaka huu 2021, Bwana tunaivunja kwa damu ya Yesu. Anataka kwenda kiwango kingine kimahusiano, apande kiwango. Kama hajaona mwenzake, Yesu loketi mwenzake. Muda Bwana ukifika wa kwako, mpe mwenzake. Kwa jina la Yesu, hao wanaopoteza muda tunaweka mbali. Mwaka huu hawataonekana. Mwaka huu tunawakatilia mbali. Wapotezaji muda, waume bandia, wanawake bandia. Kwa jina la Yesu, napangua kwa damu ya Yesu. Napangua kwa damu ya Yesu. Kila nguvu za kuzimu zinazoandaa matukio ya uongo, matukio ya kupoteza muda, kwa jina la Yesu. Katika maisha ya watu hawa. Hebu endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Katika jina la Yesu, makusudi yako Bwana yawezi kuzuilika, wewe waweza kufanya mambo yote. Wewe umekusudia watu hawa Bwana majeshi wa yes. Hatima zinazofuata. Vijana uwape wake Bwana. Wakipata wake wanapata kitu chema. Yesu mpe mke. Yesu mpe mke Bwana. Mpe mke kijana huyo. Mpe mke anayetoka kwake. Akikutana naye hatapoteza muda. Maadamu moyo wake utajua ya kwamba ametoka kwako. Yesu uliye hai. Mpe mke Bwana. Mpe mke Yesu. Katika jina la Yesu. Dada huyo mtafutie Bwana.
utu wake wa kufanana naye. Ndio haki yako Bwana, ndio andiko lako Yesu. Tunasimama kwenye hilo andiko. Mwaka huu Bwana ni mwaka wa kupiga hatua. Alipotezewa muda sawa, miaka mitano, miaka saba, miaka nane, miaka mitatu. Lakini Bwana, mwaka huu a supernatural result kwa jina la Yesu. Kiwango kingine Bwana, unlocking new levels kwa jina la Yesu. Akutane na mwenza wake, akutane na mwenza wake kwa damu ya Yesu. Andiko linaagiza na maandiko yako yanaachilia baraka kwenye jambo hili Bwana. Ni sawa kabisa, atembee kiroho, asimame kiroho, lakini atatembeaje asipokuwa na mwenza Bwana? Mpe kufanana naye kwa jina la Yesu. Kuanzia leo we declare in the spirit, in the name of Jesus, yule mwenzake akaletwe katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Aliyoko upande wa wote Bwana, ukalete connection, ukalete supernatural katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Majeshi tunaweka mbele zako, tukiomba ukafute historia hizo za mateso na uchungu, ukafute hata hizo soties zinazowashikilia na kuwarudisha nyuma, na ukawapatie mwanzo mpya huu mwaka. Bwana, hili jambo lisizuilie maombi yao, waone utukufu wako. Yes, hapo ulipo nafikiri unaomba kwa nguvu. Usiombe kistaarabu. Hii ni vita. Wewe omba kwa nguvu. Maandiko yanatuambia katika ile Wakorintho wa 2:5-7 kwamba tunatembea kwa imani. Wewe omba tu. Omba tu kwa imani. Leo unaomba kwa ajili ya mtu amelala mahali lakini anapokea kitu. Unaomba kwa ajili ya mtu yuko sehemu mbali na wewe, anapokea kitu. Haya maombi ya leo, wewe unamuombea mtu au unajiombea wewe? Sio tena mimi nakuombea wewe. Nataka wewe uombee. Omba. Yes. Mimi na mimi na maombi yako. Mimi na maombi yako. Mimi na maombi yako. Mimi na maombi yako. Lakini leo katika jina la Yesu. Mimi na maombi yako. Kama huyo mtu sio mtu sahihi, ataondoka. Atakuja mtu sahihi. Wala usipate shida kumngangania. Usipate shida anapokuachilia. Wala usiumie moyo kwa jina la Yesu. Atakuja mtu wako. Ni maandiko yanasema, sio mimi. Ni maandiko. Hayo mahusiano ya kipepo yote yatakata, yatapotea. Atakuja mtu ambaye ni mtu sahihi. Amekupotezea muda mrefu, inatosha. Umeshindwa kupata mtu ambaye anafanana na wewe, muda umefika. Pata mtu ambaye amefanana naye. Yes. Okay, namba 4. Tunakaribia kumaliza, usichoke. Namba 4. Kuna ndoa zinateseka kwa sababu kuna mtu ana mahusiano nje. Sasa anaweza kawa mwanamke au mwanaume, mimi sijui. Lakini hapa nazungumza watu wanaoteseka kwa sababu ya mahusiano specific. Na unajua kwamba kuna mahusiano. Na kwa namna moja au nyingine anakupa mateso. Hata kama akupe mateso ya moyoni, kama unahisi yupo uhusiano. Nataka kusomea maandiko haya, Hosea 2:7. Nasema naye atawafuata wapenzi wake lakini hatawapata. Atawatafuta lakini hatawaona. Ndipo atakaposema nitakwenda nimrudie mume wangu wa kwanza. Kwa maana hali yangu ya zamani ilikuwa njema kuliko hali yangu ya sasa. Kuna namna fulani inatengenezeka katika namna ya rohoni. Mtu kuona kwamba mahusiano alionayo nje ni kupoteza muda. Hiyo hali inabidi uideclare kimaombi. Anaenda kutafuta watu wake wa zamani, anawatafuta hawapati. Lakini pia hapati amani. Anasema ni bora nirudi kule nilikotoka. Nirudi kwa mpenzi wangu. Kwa hiyo hebu uombe sasa hivi kwa namna hii. Kama kuna mtu ameng'ang'ana na mume wako, ameng'ang'ana na mchumba wako, ameng'ang'ana na mke wako, nataka sasa hivi ukate hiyo roho wewe mwenyewe. Sio mimi nikusaidie, ukate hiyo roho, uache kulia, usimame. Ngoja kuongezea mstari mmoja. Mithali 30:20 nasema, hivyo ndivyo mwendo wa mwanamke mzinifu. Hula akapangusa kinywa chake, akasema sikufanya uovu. Sasa hii ndio tabia ya cheating. Sio lazima mwanamke, hata mwanaume. Anafanya jambo, alafu anasema sikufanya uovu. Lakini ile ladha ya ndoa inakuwa imeondoka. Ile ladha ya partnership inakuwa imeondoka. Nataka uwasambaratisha wapenzi. Sambaratisha sasa hivi, nakupa ruhusa. Hebu omba, omba kusambaratisha uhusiano wote ule na mtu ambaye umepewa kihalali. Sasa hivi. Na kama unachukua mtu wa mtu kimakosa, omba rehema. Kama unajua ni mtu wa mtu ana haki ya kimungu amefunga ndoa, omba rehema. Usimsambaratisha, omba rehema. Sija kukurudia wewe. Kwa wale wengine tusambaratisha. Yes. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth,
Leo tunasimama Bwana mahali palipobomoka kila mahusiano yaliyoingiliwa na kiumbe chochote ikaleta matatizo kwenye ndoa mahali popote Bwana kwenye mahusiano kila mtu ambaye amevutwa na roho ya wapenzi wake wa zamani kwa jina la Yesu akaenda kwa wapenzi wake akaenda kwenye mahusiano mengine akaacha maumivu kwenye upande mmoja kwa jina la Yesu usiku wa leo tunasimama mahali palipobomoka Bwana tunasimama kwa ajili ya huyu mama tunasimama kwa ajili ya huyu baba kwa jina la Yesu tunasambaratisha hayo mahusiano tunasambaratisha hayo mahusiano kwa jina la Yesu awakose wapenzi wake awakose wapenzi wake asielewane na wapenzi wake Bwana aone kule alikoanzia ndiko sahihi aone kule ambako Bwana ni mpango wako ni sahihi kwa jina la Yesu tunafuta roho zote zinazochochea kusambaratisha kutawanya mahusiano ili huyu asionekane anafaa kwa jina la Yesu ziko roho zile za spiritual husband ziko zile roho za spiritual wife zinatawanya mahusiano zinaweka watu kwenye roho za tamaa kwa jina la Yesu leo tunasimama kwa kifungu hichi Bwana kurejesha uhusiano kurejesha mapatano yako kurejesha roho yako Bwana ya kukutanisha watu kwa jina la Yesu kila roho zoambatana mtu yoyote yule aliyevaliwa awe ni mume amevaliwa na roho na nafsi za zamani na nafsi za wapenzi wake na nafsi zote zile Bwana za michepuko za wake wengine kwa jina la Yesu hata leta maumivu kwa mama huyu hata leta maumivu kwa baba huyu kwa jina la Yesu mwaka huu hakuna kilio cha nyumba ndogo hakuna kilio cha michepuko hakuna kilio cha kutokufuatana katika mahusiano kwa jina la Yesu tuna seal katika ulimwengu wa roho usiku wa leo Bwana ya kwamba imepitishwa katika mbingu zako yoyote anayesimama na kifungu hichi Bwana Yesu mwaka huu umpe wepesi umpe amani umpe ushindi wanaosuka vitu vya kichawi vitu vya kipepo kujaribu kusambaratisha hizo ndoa naamisha sasa hao wanaofanya uchawi hao wanaofanya uganga wanaotengeneza mahusiano wanaotengeneza maumivu hebu hamisha sasa vunja hayo mahusiano vunja tembea vunja kwa mkono vunja kwa mkono haujui kinachoendelea wewe kwa mume wako haujui kuna siri za ajabu hebu vunja kwenye ulimwengu wa roho vunja sasa hata wewe mwanaume haujui mke wako vizuri haujui mchumba wako vizuri hebu vunja haya mambo ni mambo ya kiroho vunja kwa jina la Yesu usiku wa leo ni usiku wa manane ni usiku wa manane kila kinachofanyika kina authority hebu vunja usikeshe bure vunja hauwezi kuwa na amani pasipo hilo jambo pasipo kuwa na mtu wako tena mtu wako peke yako sio mtu wako na wengine kwa jina la Yesu Bwana anatafuta laana. Kwa nini wewe mmoja wa penzi? Kwa jina la Yesu. Kwa nini wewe mmoja wa penzi? Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ndio jina la Yesu. Wewe kila anayetenganisha agano ulilolifunga wewe leo analaaniwa katika jina la Yesu. Analaaniwa katika jina la Yesu. Analaaniwa kwa lugha zote, analaaniwa kwa kabila zote, analaaniwa kwa aina zote katika jina la Yesu. Maana amekiuka agizo lako Bwana, ametafuta ugomvi na wewe. Ni nani anayetafuta ugomvi na Bwana akapona. Ni nani anayegusa mboni ya jicho la Bwana akapona katika jina la Yesu. Ee Bwana, simama uwatetee wanandoa hawa. Simama umtetee mwanamume huyu anayeteswa kimahusiano na mkewe. Simama umtetee mwanamke huyu anayeteswa kimahusiano na mumewe katika jina la Yesu. Leo ikawe mwisho wa mateso. Leo ikawe mwisho wa machozi. Amen. Yes. Kati Bwana. Yes. Kama unaomba vizuri lazima jasho linakutoka. Sawa mimi hapa jasho linanitoka na uendelee kuomba kwa nguvu hiyo hiyo. Ukiomba kistaarabu basi hilo jambo litakuganda hivyo hivyo. Ukiomba kwa hasira katika namna ya rohoni ndivyo hivyo linavyotokea kwenye ulimwengu wa roho. Hawatakukaribia. Utasikia taarifa za ajabu kesho tu. Wewe endelea, Bwana atakufungua macho utaona vitu vya ajabu. Sasa namba 5 unaombea akili. Akili tumeambiwa tuishi na wanawake kwa akili. Na kadhalika hata mwanamke anatakiwa mtii mwanaume. Awe na upendo na adabu na heshima. Eh? Kwa inabidi kuomba huu ufahamu ili kuweza kujenga ushirika kwa pamoja kati ya mume na mke au mchumba na mchumba. Pasipo huu ushirika wa akili na ufahamu za kimungu, mnaishia kwenye kugombana. Mithali 6:32 nasema mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa. Unaona sasa? Afanya jambo litakalo mwangamiza nafsi yake. Kwa hiyo hawezi kuwa na akili ya kuishi tena na mke wake. Umenielewa vizuri?
Lakini pia kwa mwanamke utasoma ile Mithali 31 kuanzia mstari wa 10 na kuendelea. Inazungumza habari za mke mwema ni mtu wa namna gani. Utajichunguza pia katika hilo eneo. Na wewe una mapungufu yako, muombe Bwana akupe ufahamu na akili ya kusimamia nyumba yako. Soma maandiko hayo utapata maelekezo. Hatuna muda wa kupita kote. Lakini Mithali 11:12 nasema kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe, kadhalika mwanamke mzuri asiye na akili. Asiye na akili. Mwanamke mzuri anapiga makeup, viatu virefu, lakini akili ya nyumba yake hana. Ni sawa na pete ya dhahabu kwenye pua ya nguruwe. Watu wanaume hawaolei uzuri. Jambo la upendo ni la kiroho, sio la uzuri. Ndio maana unakuta wazuri wengi hawaolewi kwa sababu sio spiritual kuoa uzuri. Ni spiritual kuoa mtu ambaye ana genuine upendo wa kimungu ndani yake. Ilo ndafundisha wakati mwingine. Lakini Mithali 9:13 nasema mwanamke mpumbavu hupiga kelele. Ni mjinga, hajui kitu. Oho. Kwa hiyo mstari mwingine Mithali 12:4 nasema mwanamke mwema ni taji ya mumewe, bali aibishaye ni kama kuoza mifupani mwake. Mithali 14:1 nasema kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Omba akili, omba hekima. Kama ni mwanamke, kama umeolewa, fanya hivyo hivyo, uombe kwa ajili ya ndoa yako. Kama hujaolewa, omba kwa ajili ya mume wako ajaye, akupe akili ya kuishi naye, akupe akili ya kujenga nyumba yako. Kama ni mwanaume, omba akili ya kukaa na mkeo. Yes, nataka uingie kwenye maombi. Pasipo akili utajikuta unamkosea Mungu kila siku, mnagombana kila siku. Hebu omba sasa, omba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakuja mbele zako Bwana. Tunasimama mahali palipobomoka kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya mahusiano, kwa ajili ya ufahamu, kwa ajili ya akili, kwa ajili ya hekima. Yesu uliye hai, kwa mwanamke, kwa mwanaume. Yesu uliye hai. Ibilisi ameondoa akili, ameondoa ufahamu, akaleta vita kwenye ndoa za watu, akaleta mateso kwenye ndoa za watu katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana ufahamu urejeshwe. Naomba akili irejeshwe. Naomba akili irejeshwe kwa mwanaume huyu, kwa mwanamke huyu. Hekima irejeshwe Bwana ya kusimama na ndoa yake kwa jina la Yesu. Nahamisha kila pepo linaloharibu ufahamu wa kujenga nyumba yake kuanzia leo. Kuanzia leo. Wengine wameona ni vema kujenga kwa michepuko. Ni vema kuboresha kwa michepuko. Ni vema kupata amani kwa michepuko kwa jina la Yesu. Wengine wana mishamani, wanajenga nchi ya nyumba kwa damu ya Yesu. Narejesha ufahamu, narejesha ufahamu, narejesha ufahamu ulioibiwa, uliotawanywa na wachawi, na waganga, na washirikina. Wakarusha akili za watu, wakaona ya kwamba huyu afai. Katika jina la Yesu, kila anachokifanya kimekuwa kinyume, hakina akili. Watu wakiangalia nje wanasema huyu mwanaume hana akili, huyu mwanamke hana akili. Kwa jina la Yesu, narejesha ufahamu wake, narejesha ufahamu wake, narejesha ufahamu wake. Akili kuishi na mumea, akili ya kuishi na mkewe, akili ya kuishi na mtumba wake kwa jina la Yesu. Na rejesha sasa, rejesha akili yako, rejesha akili ya mume wako, rejesha akili ya mtumba wako. Hebu rejesha sasa, rejesha, rejesha, rejesha kwa jina la Yesu, rejesha. Mwambie Roho Mtakatifu, rejesha leo, na rejesha huo mwili. Kama umeolewa, huyo mwanaume ni haki yako. Rejesha kwa amri, rejesha kwa amri. Wewe tamka maneno, Roho Mtakatifu anachukua uhalali. Rejesha kwa jina la Yesu, rejesha, rejesha, rejesha. Rejesha ufahamu, rejesha ufahamu juu yako, juu ya mwili wa mwenzako ambaye ni mwili mmoja. Rejesha. Kama ni mchumba wako, mwambie Bwana, niandalie mchumba wangu, niandalie mke wangu, niandalie mke wangu, nipe ufahamu wa kuishi naye, nipe akili ya kuishi naye katika jina la Yesu. Pasipo akili, pasipo maarifa, mtakosea, mtaumizana, mtatesana kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana akusaidie. Mwambie Bwana akusaidie. Kwa jina la Yesu. Yes. Wa Mungu. Mwaka huu zikawaachie katika jina la Yesu, wakajitulize katika utukufu. Wengine wanataka kuwa wameza. Yes. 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 Yes, umegundua mume wako ana cheat, unataka kumuua. Hebu omba Bwana akupe akili. Omba Bwana akupe akili. Akili sio kumuua, akili sio kumchukia, akili sio kumtesa, akili sio kununiana. Hebu omba Bwana akusaidie. Omba akupe akili ya kufanya. Oh, Rama Shandara Mose. Na zinawafanya wakose kuona utukufu wako ile kule.
leo ukawatembelee Yesu, leo ukawatembelee Yesu, ukamtembelee mwanamke huyu, ukamtembelee mwanamume huyu, kama confession itawasaidia katika maisha yao katika mwaka huu, ukawasaidia waifanye, ukasimamie processes za matengenezo, ukasimamie processes za matengenezo. Tunaalika roho wa amani, tunaalika roho wa matengenezo, tunaalika roho wa utulivu, tunaalika roho wa msamaha, tunaalika roho wa upendo, tunaalika roho wa kusahau, tunaalika roho wa kuchukuliana na kubebeana mizigo, tunaalika roho wa kuelewana katika jina la Yesu, roho wa kusaidiana. Tunamwalika kwenye ndoa hii, kwenye mahusiano haya, kwenye familia hii katika jina la Yesu. Madhara ya mambo haya yanaathiri watoto hata kizazi cha nne, lakini leo katika jina la Yesu tunaalika utukufu wako Bwana, ukafute yote yaliyopita, yes. Ukawapatie mwanzo mpya, ukawapatie mwanzo mpya, ni 2021 Yesu, tena ukaribu kurudi, asiwepo wa kuacha katikati yao, wakaone utukufu wako mara 100 duniani na mbinguni uzima wa milele. Asante Bwana katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Kuna maombi mengine nabii niachie mtu wa kuomba. Haleluya. Yes. Namba 6. Ombi namba 6. Ninaomba usimame imara kwa ajili ya ombi namba 6. Uzao, uzao. Kama haujapata watoto, omba Mungu afungue tumbo lako kama ni mwanamke na viuno vyako kama ni mwanaume. Kama wewe una watoto au hujaoa au kuolewa, ombea wenye changamoto ya uzazi. Ya uzazi. Na kuomba sana. Ombea wenye changamoto ya uzazi. Muombe Bwana afanye kitu kwa ajili yao. Ni halali yao kupata watoto. Waamuzi 13:3 inasema, malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama wewe sasa utasa huzai, lakini utachukua mimba nao utazaa mtoto mwanaume. Kuna mtu atachukua mimba mwaka huu. Kuna mtu atachukua mimba mwaka huu, unatazaa mtoto. Nataka utabiri na mimi, utabiri maneno mazuri kwa ajili ya mtu anayepitia changamoto. Haujawahi kujua maumivu ya mtu ambaye hana mtoto. Naomba muombe kwa uchungu mtu yoyote, awe unamjua, iwe unamjua au haumjui. Hii nakuomba sana. Lakini pia Torati 7:14 nasema, utabarikiwa kuliko mataifa yote. Hakuta kuwa na mtu mume wala mtu mke aliyetasa kati yenu, wala kati ya wanyama wenu wa mifugo. Sasa tulishawahi kurithi, tumerithi baraka za Ibrahim. Kwa hiyo hii Torati hii, hatuna hii laana tena. Sawa na Galatia 3:13. Kwa naomba uombe, hii ni haki. Ni mlango tunaingia nao, ni mlango la kupata haki ya uzao. Naomba uombe kwa ajili ya mtu ambaye anapitia changamoto za uzao kwa kutumia mistari hii. Hebu omba sasa. Omba, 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 omba. Katika jina la Yesu. Yesu uliye hai. Sawa na Waamuzi 13:3. Bwana uliachilia malaika, akasema hakuna tasa. Wewe Bwana uliye hai, aliyekuwa bebi mimba, ukasema sasa atazaa. Kwa jina la Yesu, usiku wa leo, usiku wa leo, yuko mwanamke ambaye habebi mimba. Yuko mwanamke ambaye amedharauliwa. Yuko mwanamke ambaye ameteswa. Naachilia Yesu uliye hai. Malaika wako aliyepita kwenye kile kitabu cha Waamuzi 13:3 akapita usiku wa leo, akasema wewe mwanamke uchukue mimba usiku wa leo, uchukue mimba kuanzia leo, mwaka huu pakate mtoto kwa jina la Yesu. Inawezekana ukiamini, inawezekana ukiamini. Uliteseka miaka mingi, haijalishi walikudharau miaka mingi, oh, liamini neno la Bwana kwa jina la Yesu. Oh, Bwana akutembelee, Bwana akutembelee. Kama ni mwanaume umedharaulika, umeteseka, sawa, lakini nakwambia Bwana anasema hakuna tasa, hakuna tasa, hakuna tasa katika wana wa Israeli, hakuna tasa katika leo wabariki, hakuna tasa na wamebarikiwa. Kata hiyo hali, oh, kata hiyo hali usiku wa leo. Nyoka, yes, uliyeko kwenye tumbo, yes, la mama huyu, yes, nyoka uliyeko kwenye tumbo la uzazi, yes, la mama huyu, unakula, yes, tuma yai, unakula, yes, over na pita katika jina la Yesu. Malaika apita usiku wa leo, apita usiku wa leo, hiyo laana ya kutokupata uzao kwa jina la Yesu, moto kapite. Hebu omba, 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 omba. Omba kwa ajili ya mwanamke huyu kwenye tumbo lake la uzazi. Omba moto uingie. Yoyote anayepitia changamoto ya uzazi, omba, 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 omba. Peleka moto, peleka moto kwenye tumbo la uzazi la mwanamke yule. Wewe omba tu, hata kama haumjui. Pitisha moto, pitisha moto, pitisha moto, pitisha moto. Mwambie Roho Mtakatifu, chusha moto wako, chusha moto wako kwa mama huyu, kwa baba huyu. Pitisha moto kwenye tumbo la uzazi, kwenye viuno vyake, kwa jina la Yesu. Kwenye uvimbe, kwenye uvimbe, kwenye uvimbe, kwenye kisasi, kwa
kwa jina la Yesu. Uvimbe huo tunaupasua, tunauteketeza, tunauhamisha kwa jina la Yesu kuanzia leo. Pitisha moto, pitisha moto, pitisha moto. Hebu nisaidie. Omba, omba, omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha. Pitisha moto, pitisha moto kwa mama yule ambaye ana uvimbe, anayepata shida kwenye kizazi chake, kila mara mimba haitungi. Pitisha moto, peleka moto pale, moto wa Roho Mtakatifu. Mwambie Bwana haribu kila ngome, haribu kila ngome. Kuna watu usiku wa leo, oh, uvimbe utapasuka. Kuna watu usiku wa leo, uvimbe unapasuka. Kuna watu usiku wa leo, damu zinawatoka. Oh, kwa jina la Yesu, ninaona Bwana kiharibu hizo nyumba za kuzimu zako katika matumbo yao. Hebu omba, omba, omba. Peleka moto, peleka moto. Oh, rama shaka saka. Oh, omba, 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 omba. Futa hiyo laana. Peleka moto, peleka moto wa Roho Mtakatifu. Afanye kazi, afanye kazi, afanye kazi kwenye tumbo la uzazi, kwenye tumbo la uzazi, kwenye tumbo la uzazi. Bwana afungue hilo tumbo. Hakuna tasa, hakuna tasa. Hiyo ndio habari njema ya mbinguni. Hakuna tasa katika waliobarikiwa. Hakuna tasa kwa mama huyu. Hata kuwa tasa, atabeba mimba, atabeba mimba mwaka huu, mwaka huu. Tabiri na mimi, mtabirie huyo mama, mtabirie huyo mama, amelia sana, mtabirie. Wewe una watoto, ni sawa. Hebu omba kwa huyo mama katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Katika jina la Yesu, ninang'oa kila pando lisilokuwa la baba wa mbinguni kwenye matumbo ya mama hawa. Ninang'oa kila pando lisilokuwa la baba wa mbinguni kwenye viuno vya wanaume hawa. Na leo Bwana, ukajidhihirishe kwenye nyumba zao katika jina la Yesu. Yes. Amen. Yes. Yes. Kuna mtu anapokea mtoto somewhere. Kwa maombi uliomba, Bwana Yesu akubariki. Kuna mtu anapokea mtoto na kuambia, sio kwa nguvu hii tunaoshirikiana. Mungu akubariki. Wewe unaomba kwa uaminifu, Mungu akubariki. Na kwa kadri unaomwambia mtu mwingine kwa uaminifu, na wewe una jambo lako hilo, hata kama hujalitaja, Bwana Yesu anakubariki. Na analifanyia kazi. Namba 7, la mwisho kabisa. Yes. Yes. Maandiko Samaria tunasema Mungu aliweka baraka kwenye familia. Baraka hizi ni pamoja na uchumi, fedha na afya njema. Na hii ni sawa na Kutoka 23:25 inasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibariki chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Lakini pia Nyakati wa Pili 7:14 inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao, dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa nazungumzia habari ya uponyaji, nazungumzia habari ya kuondolewa ugonjwa, nazungumzia habari ya kufanikiwa katika chakula chako pamoja na maji yako. Maji yako manake, maji yakiwa safi, manake una hiyo ardhi yako inazaa matunda. Zamani watu walikuwa wanapigania sana visima vyenye maji safi. Ukishapata kisima manake una uchumi mzuri. Hebu nataka uombe kwa ajili ya uchumi wa familia. Wakati mwingi wanawake wengine wamepotea na wanaume wamepotea kwenye familia kwa sababu ya tamaa ya hela. Mtu anasema huyu mwanaume anapenda wanawake wenye pesa. Tunazo shuhuda nyingi zinaendelea. Wanasema shida ya huyu mwanaume ni mwanamke mwenye pesa. Kwa sababu ya hana pesa anatafuta mwanamke mwenye pesa. Mimi naonekana sina pesa. Akishampata ananidharau mimi. Kama ni mwanamke vile vile anatafuta mwanaume mwenye pesa. Kwa sababu kuna shida na kuna mahitaji. Nataka uombe kwa ajili ya nyumba ya muamini ambaye yuko mahali anapitia shida ya changamoto ya fedha. Bwana Yesu akabariki kisima chao, maji yakawe masafi, akabariki chakula chao, kikawe cha kutosheleza, akaondoe magonjwa katika nyumba zao ili wasipitie shida na ukiwa. Wakati mwingi watu wamejaribiwa kwenye matatizo, wanaenda mahospitalini hawana hela, wanajaribiwa na madaktari. Wanaenda kutafuta kazi hawana pesa, wanajaribiwa na watu. Nataka uombee mtu ambaye anahitaji kupata baraka za kimungu, madam amesimama katika utaratibu wa kimungu, naomba uombe kwa ajili yake. Kwa kumaanisha sana, kwa kumaanisha sana, kwa kumaanisha sana. Baba, katika jina la Yesu, tunasogea mbele zako usiku wa leo. Oh, rama shanda ramo seke. Ulisema Bwana, watu watabarikiwa. Ulisema Bwana, tutabarikiwa mjini, tutabarikiwa mashambani. Oh, macho yetu tutabarikiwa, chakula chetu tutabarikiwa. Yesu, tutatondolea magonjwa. Ndio andiko lako linalosema. Na tutaingia na hoja hizi Bwana kwenye mahakama yako ya mbinguni kwa ajili ya mtu yote yule anayepitia shida, mwanaume anayepitia shida, kudharauliwa kwa sababu ya pesa,
mwanamke anayepitia shida kupata mateso kwa sababu ya pesa, kwa jina la Yesu fungua uchumi wao Bwana, fungua uchumi wao Bwana, mwaka huu ni kiwango kingine, mwaka huu Bwana wakavushwe, mwaka huu Bwana asipate mateso, mwaka huu Bwana asidharauliwe, mpe chakula cha kutosha, mpe maji ya kutosha tena yaliyo masafi, kisima chake kikabarikiwe kwa jina la Yesu, shamba lake likashae, fedha zikatosheleze, kazi yake ikafanikishe kwa jina la Yesu. Na tubua kila kazi za kuzimu zinazotembea kwenye magonjwa, kwenye magonjwa, magonjwa familia, watoto wanateseka, mateso wanateseka, watoto wanateseka, wengine wana magonjwa kwa jina la Yesu. Pitisha moto, pitisha moto, pitisha moto, pitisha moto, pitisha moto kwenye hiyo ndoa, laana ya kuzimu, pepo la umaskini, pitisha moto kwenye pepo la umaskini, likahamishe, likahame kwenye hiyo nyumba, hamisha kwa jina la Yesu, hamisha hilo pepo, pepo la umaskini loshika ndoa, hamisha kwa jina la Yesu, hamisha usiku wa leo, hamisha kuanzia sasa, hamisha kuanzia sasa, pepo la umaskini lokamata familia, lokamata wanandoa, hamisha sasa, hamisha sasa. Bwana akachilie baraka, Bwana akachilie baraka kila roho ya kuzimu iliyokamata familia kwa magonjwa, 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 kansa, kansa za kuzimu, kufueli figo katika jina la Yesu, presha za kuzimu zimekamata familia kwa jina la Yesu, na ukimwi wa kichao, hebu kemea sasa, Bwana alisema atatuponya kwa jina la Yesu. Ewe pepo magonjwa, ewe pepo maradhi kwenye hiyo nyumba, hama sasa hivi, hama sasa hivi, hama sasa hivi, na liachia neno la Bwana juu yao kuanzia leo. Ewe magonjwa ya Misri, hama kwenye hiyo nyumba, hama kwenye hiyo nyumba, kila nguvu za kuzimu, kila nguvu za kuzimu, ukimwi wa kichawi, kufeli figo, magonjwa ya kensa, mateso ya nyu yasiyopona, kifua, kwa jina la Yesu, Bwana waponye, Bwana waokoe, watoto wanaoteseka kwenye nyumba, kuanzia leo, nguvu za Mungu zikapite, ziponye hiyo familia, kwa jina la Yesu, pesa zitatosha kufanya hiyo kazi ya kutibu, kupeleka mahospitalini, tunaliachia neno la Bwana, kuanzia leo, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Nenea familia yako. Haujui kesho itakuwa. Nenea familia yako. Nenea uzima. Nenea uzima. Kama hauna watoto, nenea future family yako. Kwa jina la Yesu. Kuwepo na uzima. Kuwepo na uzima. Uchumi kutosheleze. Fedha zikutosheleze. Kwa jina la Yesu. Pasipo hivyo, itakuwa ni ngumu kumwabudu Bwana. Hamisha sasa hivi pepo la umaskini. Hamisha sasa hivi pepo la majaribu. Nalojaribu mkeo. Nalojaribu mumeo. Kwa jina la Yesu. Sema Bwana atatupatia. Sema Bwana atatubariki. Sema Bwana atatupa. Kwa jina la Yesu. Mungu ndiye anayetupatia fedha, anayetupatia mali, anayetupatia nguvu ya kupata utajiri. Hatuwezi kuwa tegemezi, kuombaomba watu, tutajaribiwa. Hata wana wa Israeli walishuka Misri kwa sababu ya chakula. Wakaingia katika madhara. Kwa jina la Yesu, hautarudi Misri. Katika jina la Yesu, hautarudi kwenye dhambi kwa sababu ya chakula. Kwa jina la Yesu, natabiri kwa ajili yako. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Usiku wa leo, nasema haya maneno. Mwaka huu usirudi Misri kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya fedha, kwa sababu ya mahitaji ya mwilini, ukaenda kuuza utu wako, ukauza mwili wako kwa sababu ya kutaka pesa za kulisha watoto. Hiyo aibu, Bwana kulinde nayo, akufunike, akuondolee kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Hatutakwenda mwani kama wana wa Israeli kwa ajili ya chakula katika jina la madeni, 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 madeni yanapeleka watu tumwani. Hela haitoshi, unakopa, unaingia kwenye mateso. Ewe pepo la kuzimu, pepo la madeni, hama kwenye nyumba. Hama usiku wa leo. Hama usiku wa leo. Naachilia damu ya Yesu. Damu ya Yesu kwa mume wake, kwa mke wake, kwenye hiyo nyumba. Hama. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Leo imefika mwisho. Kuanzia leo. Katika jina la Yesu. Kuanzia leo. Hebu hamisha hizo roho za chuma ulete. Roho zinakusababisha ile isitoshe. Hebu kemea. Kemea. Biashara ukifanya haifanikiwi. Hela hazitoshi. Unakopa kila siku. Kila siku kwa jina la Yesu, pepo la kuzimu, pepo chuma ulete usiku wa leo, na kuhamisha kwenye hiyo nyumba, na kuhamisha juu ya mtu huyo roho la umaskini, roho ya mateso, roho ya kuhangaika, roho ya mahitaji, fedha zisizotosha kwenye biashara, kwa jina la Yesu. Nahamisha hiyo mashambulizi, nahamisha hizo roho, nahamisha hizo roho juu ya biashara zetu, juu ya mahitaji yetu, kwa jina la Yesu.
Bwana ukaachilie baraka, Bwana ukaachilie baraka, ukaachilie Bwana utukufu wako juu ya uhitaji wa fedha. Tukawe na za kutosha, tukawe na za kutosha, tukuabudu kwa furaha kwa jina la Yesu. Tuwe na chakula Bwana, tuwe na maji masafi, tuwe na namna ya kuweza kuhudumia mifugo, kuhudumia Bwana nyumba zetu. Tuwe na kisima na kisiwe kimoja Bwana, tuwe na mito na isiwe mmoja Bwana, kwa jina la Yesu. Wewe ulitoa maji kwenye mwamba. Oh, wakumbuke watu hawa. Wewe ni Yehova Yire. God, my provider, you will provide for each and every one of these people. Oh Lord, najua uta provide kwa ajili yao, Jehovah Yire. Najua uta provide kwa ajili yao, Bwana. Najua mwaka huu utakuwa wa kipekee, Bwana. Kwa sababu ni mwaka uliobariki. Ni mwaka uliochagua kuinua Bwana kiuchumi, kifedha, kiustawi, ustawi wa kiroho na ustawi wa kimwili. Hawajanyauka. Oh, ninakemea roho ya unyauko katika jina la Yesu. Rohoni watastawi na mwilini watastawi kwa sifa na utukufu wako. Yes, nisikilize vizuri. Kama una utoshelezi kwenye fedha, tafuta mtu anayepitia changamoto mwaka huu umsaidie. Kama una utoshelezi wa fedha, tafuta namna ambavyo utamsaidia mtu. Awe ni yatima, awe ni mjane, tafuta jinsi ya kumgusa mtu kwa upendo wa Yesu. Fanya hivyo. Tunawaombea ndio, lakini kuna wengine wanahitaji kusaidiwa. Yesu akusaidie uweze kuwa na moyo wa upendo na kugusa wengine. Wewe inawezekana una uhitaji mwingine, lakini mwingine anahitaji kitu ambacho wewe tayari unacho. Fanyika baraka. Fanyika baraka. Kuna vitu unatupa nyumbani kwako, mwenzako anavihitaji. Fanyika baraka. Ndio asili ya Mungu anavyotaka. Tuwe msaada kwa wengine, na wewe kuna mtu atakuwa msaada kwako. Yes, unamtegemea mtu ambaye ni boss, yeye ana halali usiku ili aendeshe hiyo kampuni upate mshahara. Lakini kumbuka hiyo pesa unavyoipata, kuna mtu ambaye anategemea angalau ponti ndogo sana kwenye huo mshahara ili aweze kusurvive. Naye hana boss, hakusoma kama wewe. Kwa jitahidi sana kuishi maisha ya kufanyika baraka. Weka kama miongoni mwa mikakati yako kuweza kugusa maisha ya mtu mwingine. Usiwe tu mchoyo. Usiwe tu mchoyo. Fanya hivyo. Fanya hivyo. Mungu atakubariki sana. Usipende kula na kushiba na kusaza kabla hujawaza mtu mwingine. Jaribu kutafakari, kuna mtu ambaye hana hicho ulichonacho. Lakini pia ninaamini wiki hii, kuanzia sasa tulivyoomba sasa hivi na kuanzia usiku, Bwana akufunulie mambo ya ajabu sana. Kuhusiana na maeneo ya mahusiano, maeneo ya ndoa, maeneo ya mafanikio katika familia. Yaani Mungu aanze kufanya vitu, akutoe mahali ambapo uchumi wa familia ulikuwa umefungwa, akusogeze mahali pengine. Akutoe mahali ambapo ulikuwa hauoni njia na mafanikio na hatua za kusogea, akupeleke mahali pengine. Inawezekana umesoma, ndio, ukiwa kule ofisini wewe ni mzuri sana wa kufanya vitu katika taratibu za sheria. Unasimamia vitu kama ni fedha, kama ni kazi yote unafanya kwa uaminifu. Lakini nyumbani unafeli kweli kweli. Kuna shida. Nataka umwambie Bwana akufunulie hekima na maarifa uweze kutembea kwa mafanikio. Kwa nini kule ofisini wewe ni mzuri, kwa nini nyumbani usiwe mzuri? Mwambie Bwana akusaidie. Na kingine ni kwamba kwenye eneo la mahusiano, ninaamini kabisa kwamba kuna mambo mengi yataachiliwa. Nami ninaomba sana uwe na akili. Tumetoka kuomba akili. Ukifunuliwa mambo, uwe na akili na hekima. Usije ukachukua panga ukaanza kutamani kuua. Bwana Yesu akusaidie, anakufunulia kukuonyesha, na uombe hekima zake ufanye maamuzi. Uache kung'ang'ania vitu ambavyo vinakuumiza moyo. Mungu anaandaa watu sio accidentally. Anaandaa mtu na mtu wake. Na mkikutana mnapatana. Jitahidi sana kuwa flexible. Kisha muingeje Holy Spirit, kubali kuongozwa naye. Na ndio maana ya maombi yamekuja baada ya misingi yote iliyopita. Ukiendelea kung'ang'ania vitu kwa akili zako, anakuacha huko na utapata mateso. Utakuja kugundua ukiwa umeshafika miaka 50. Tunachokuombea sisi ni neema ya Bwana ikufunike na nguvu za Mungu zitembee na wewe. Yesu akufunulie vitu kuanzia usiku wa leo. Uanze kuona vitu, uanze kuona ishara, uanze kuona hekima na akili na maarifa ya kutoka hapo ulipo. Aanze kukuongoza katika eneo la ndoa, mahusiano, watoto na baraka za familia. Ni kusudi lake kabisa mwaka huu
tupige hatua. Hauwezi kufanikiwa ukawa ni bosi na kiongozi mkubwa. Hili eneo la watoto, familia, ndoa, mahusiano, ukifeli, hauwezi kuwa na mafanikio. Ni eneo la muhimu sana, ingawa lifundishwi mahali popote pale. Ndio maana tunaliombea sana. Bwana Yesu akusaidie, Bwana Yesu akuvushe. Bwana Yesu akuvushe. Akuvushe mahali hapo. Na naamini kabisa tukinyanyua imani zetu kwa ajili ya wahitaji, kwa ajili ya watu ambao wanahitaji mahitaji mbalimbali katika haya maeneo tuliyoombea, Mungu ni mwaminifu sana, atafanya. Umemwombea mtu, Roho Mtakatifu anajua jinsi ya kufanya. Amini hivyo na uendelee kuwa muombaji. Hata kama hitaji lako wewe halijatajwa, endelea kuamini kwamba Yesu anaona hilo hitaji lako moyoni mwako. Na kwa jinsi ulivyomwombea mwingine kwa uaminifu, ndivyo ambavyo anaenda kukufungulia hata wewe. Naamini kwamba zitakuwepo shuhuda nyingi. Shuhuda nyingi sana. Watu watapokea watoto, watu watapata kazi, watu watafanikiwa, watu watatembea pamoja, waliokuwa ni wanandoa wataanza kuishi kwa kuelewana, watapanga pamoja, amani itaingia ndani ya nyumba. Hauwezi kufanikiwa ukaenda viwango vingine wakati huku unakaa kwenye chumba kingine na mume anakaa chumba kingine. Haiwezekani. Lazima kuwe na amani, lazima kuwe na utulivu, lazima kusiwe na udanganyifu. Watu wakishadanganywa wanaumia sana. Bwana Yesu akusaidie sana. Mutembee lugha moja. Mume wako akuone wewe ni sahihi na mke wako akuone wewe ni sahihi. Na kama ni kwenye mahusiano, msikae kupiga ramli za muda mrefu. Lengo la ndoa ni la kiroho, kuepuka dhambi. Mnakanja ndoa kwa kusubiria harusi yenye hela nyingi wakati mnatenda dhambi. Haupati faida yote kwa sababu ile lengo la ndoa, la ndoa iliyobarikiwa yenye baraka za kimungu, mnapishana nayo. Mkija kuingia kwenye ndoa, mnaanza kufanya vitu vya nje ya ndoa tena wakati mlikuwa huko kabla mjaoana. Unakuta mtu anaolewa lakini bado anatoka nje ya ndoa kwa sababu amejenga utaratibu wa kuonja asali kabla ya muda. Kwa hiyo hawezi kutosheka tena na yule aliyenaye. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama tunahitaji vitu vikubwa ni vitu vya rohoni. Mafanikio ya rohoni. Haya ya mwilini haya, tujaribu kuyakontrol yafuate yale ya rohoni. Na kama umetaka kubalika mwaka huu, character is everything. Hakuna vitu vya bahati mbaya. You must decide. Uwe tayari kulipa gharama kwa maamuzi. Maamuzi mengine yanauma. Lazima ukubali kulipa gharama. Na Yesu atakunyanyua sana kwa sababu unatii neno lake. Kwa hiyo kuna mambo inabidi uyaweke break. Uchange behavior. Na Yesu ataanza kufanya mambo ambayo haujawahi kuona. Ili somo limekuja kwa sababu wiki hii tumepitia kwenye shuhuda ambazo zinatoa machozi. Nyingine hazijakuwa shared, lakini watu wanaumia, watu wana bleed ndani ya mioyo yao. Mahusiano ndoa, mahusiano ndoa. Yaani watu wanalia, wengine wanataka kujiua. Watu wamenyanyasika. Watu wameumizwa. Roho Mtakatifu akasema hapana, ili liingie kwa namna hii. Kwa na kuomba sana. Lina kibali mbele za Mungu. Na Mungu akusaidie. Tembea nalo, amini. Mungu atafanya. Yes. Naomba ni tuitimishe sasa, tukuombe. Na Bwana Yesu atafanya kitu. Hapo ulipo, naomba tu usimame. Usichoke. Naomba tu usimame. Tunahitaji tukuombe. Haya ni mambo ya familia. Mambo ya familia haya. Tunahitaji tukuombe. Bwana Yesu atafanya kitu. Nami na mke wangu tunakuombea sana. Naomba tu Mungu akusaidie. Kama hujaolewa au hujaoa, Bwana Yesu ataachia neema ya ajabu sana. Kuna neema ya kuolewa, kuna neema ya kuoa. Kama hauna mtoto, kuna neema. Nakwambia ukweli, na Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Hawezi kuliachilia hili pasipo kusudi. Kwa sababu yeye huangalia neno lake na kulitimiza. Tuombe. Simama juu tu, tulia. Usiombe hapo ulipo. Sikiliza tu, tutakuombea. Mungu wetu mwenye nguvu na uweza. Yesu uliye hai. Yesu. Hili ni eneo la muhimu sana. Ni eneo ambalo Bwana, pasipo utulivu hakuna kukuabudu. Kwenye ndoa pasipo utulivu Bwana hakuna amani. Watu wanajidanganya kwenda makanisani lakini mioyoni mwao hawana amani Bwana. Ninaomba Yesu, rehema zako zikapite. Huruma zako zikapite. Kwenye hizi familia, kwenye mahusiano, yaliyoraruana, walioraruana na kuumizana mioyo.
Rema zako zipite Bwana. Msamaha wako upite. Kwa jina la Yesu. Kila ombi tuloliomba Bwana, ukalipige muhuri, Roho Mtakatifu kalipige muhuri kwenye ulimwengu wa roho. Likawa hivyo Bwana. Kwa yote yule aliyeamini. Katika jina la Yesu. Pita Bwana kwenye maisha yao. Pita Bwana kwenye nyumba zao. Pita Bwana kwenye shida zao. Pita Bwana kwenye ndoa zao. Ramu shekere meseke. Vushe Bwana huyu mama anayeteseka na watoto peke yake. Vushe huyu mama ambaye amedharauliwa, hana namna. Vushe huyu mama ambaye anatukanwa na wanawake wengine. Mvushe Bwana huyu baba ametengana Bwana, ambaye anatembea huku na kule. Wewe ni Mungu. Yes, kibali chako. Nguvu zako Bwana. Neema ya mbinguni na madumadu. Neema ya mbinguni. Wakao wakao chini ya neema. Wavushe Bwana kwa neema. Maarifa hayatasaidia pasipo neema yako. Tembea. Achilia Bwana neema. Achilia wingu lako Bwana. Achilia utukufu wako Bwana. Wafunike kwa utukufu wako. Tumeiwai mapambazuko ya siku ya 17. Kuanzia leo Bwana. Ukapate kufanya mabadiliko kwenye maisha yao. Nasi tunaachilia Bwana mihuri ya moto, mihuri ya moto, mihuri ya moto ya mbinguni juu ya maombi. Kuanzia sasa ninaona matokeo makubwa. Ninaona tumbo la uzazi likifunguliwa. Ninaona uchumi wao ukibadilika. Ninaona Bwana nguvu za kuzimu zikiwaachia. Laana za kifamilia, mapepo ya kuzimu, magonjwa ya kuzimu juu ya watoto. Wakakuone wewe March, yes. April, May, June, July, August. Wakuone September, October, November, hata December. Wakuone utukufu wako. Wawene sababu ya kukushuhudia kila itwapo leo Yesu. Tunalibariki jina lako. Kamshinde adui kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Asante Bwana. Yes Lord. Bwana Yesu akubariki. Usiku wa leo Bwana Yesu akaachilie maono, akaachilie maarifa, akaachilie mawazo ndani ya ufahamu wako, upambazuke kama ulikuwa umeibiwa akili, ujisikie kama umepambazuka kwenye ufahamu. Na naamini hakika kwamba Mungu atafanya kitu. Na ukifuatilia yale maombi tuliyokuwa tunafanya kuanzia siku ya kwanza, ukaona zingatia hili litaenda kutimia pia. Ni wiki ya supernatural. Yesu akatembee kwenye familia yako, kwenye uchumi, kwenye ndoa, kwenye mahusiano, kwenye watoto, kwenye kila kitu. Bwana kukutanishe na mtu ambaye ni sahihi. Mwaka huu usibaki vile vile. Usiwe na watu wale wale. Yesu akupandishe viwango, akubadilishe. Wengine waache waondoke. Bwana akupandishe viwango na maanisha kwa jina la Yesu. Asante Bwana. Amen, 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 amen. Mungu awabariki sana. Tunawapenda. Tumefika mwisho wa maombi yetu. Tusamehe kidogo kama tumeongeza muda. Lakini ni kwa kibali. Naamini umepokea kitu. Naamini umetembelewa. Na bado atakutembelea. Masaa bado ndio kwanza anaanza. Omba kwa uaminifu. Kuna wingu fulani linahitajika kwa ajili ya maombi yako kupenya. Nawezekana umeomba mwenyewe sana. Lakini tembelea upamoja. A corporate prayer sa nyingine ni powerful. Ndio maana unaona tunaomba watu wanaanza kupata vitu vya ajabu. Sa nyingine kuna haja ya kushirikiana. Kwa hiyo na wewe na hitaji lako tembelea hapo hapo. Msikilize Roho Mtakatifu, kuwa sensitive. Kuwa sensitive katika kumsikiliza mawazo unayoyapata, yani zile idea unazozipata. Watu wanasema yani nilikuwa sijawahi kudhania, nikaanza kuona kama mbona huyu ananimistreat hivi na hivi na vile. Hizo ni prayer points. Omba. Utapata maarifa, utapata hekima, utapata mawazo. Ni shauri yako kumtii Roho Mtakatifu. Usipotii, unabaki pale pale. Ni sawa kuongozwa naye, lakini ni wajibu wako kumtii. Na pia tumia muda wa usiku kuomba. Muda usiku na mambo mengi sana. Omba. Hakuna nalishindikana mbele za Mungu. Acha kulala sana wakati na mateso. Utalala paka miaka 70 huko. Omba, tengeneza mambo yako sasa hivi. Tunawapenda sana jamani. Amen. Tunataka mambo tuendelee kukaa pamoja na nini. Lakini tunategemea kusubiria mialiko ya mwaka huu ya harusi nyingi nyingi, ya kitchen party, ya send off. Yes.
ya watoto. Hiyo ndo habari za mbinguni, hizo ndo habari njema. Hizo nakwambia ndo habari njema. Yesu alikuja kusema katika Luka 4:18, alikuja kuleta habari njema za mbinguni. Wasio na watoto wapokee watoto, wasiolewa waolewe. Hiyo ndo habari naweza kukuambia. Kwa hiyo tunategemea sherehe na sina wasiwasi kabisa. Kijisikia kunialika waniletee kadi tu. Tutakuja na mke wangu. Bwana Yesu awabariki sana. Tunawapenda. Shalom wale wote ambao mmesalimia. Ya. Amina, amina. Ukiwa na ushuhuda usiache kutuandikia. Bwana Yesu atakutembelea na amini. Yes, shalom wana wa Mungu, asanteni kwa comment nyingi. Yes, nasi tunapokea baraka nyingi wanaotuombea jamani. Mungu awabariki sana. Asanteni, asanteni mno. Asanteni sana. Bwana Yesu awavushe mahali, awapeleke sehemu ya tofauti kabisa mwaka huu. Ni viwango vingine. Viwango vingine. Basi jamani, up until tomorrow, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Usiache kuendelea kuomba. Wengine wanaacha kuomba mpaka inafika tena siku nyingine. Unapoteza maana halisi. Bwana Yesu awabariki sana jamani. Tunawapenda mno. Mno. Yes. Bye.